mtu anaweza akabandua site mira akaweka kilo tano huko kilo tano huko akapita nayo kilo 10 ya bilioni moja. Mtu anaweza hawa watu mheshimiwa rais wako field miaka 40. Polisi hawezi kulinda dhahabu. Nikutolea mfano aina chache za wizi lakini staji anayo. Ukienda kwenye mipaka yetu mtu anaweza akaenda na cruiser akaenda na gari kwenye spare tire unaweza ukaweka hata kilo 200 ya dhahabu mtu akatoroshi. Mimi binafsi ninayo mambo mawili. La kwanza, kwa nini dhahabu zinatoroshwa? Na la pili, tufanye nini dhahabu zisitoroshwe? Dhahabu ambayo inaibiwa ni takribani hata 95% kwenye nchi yetu mheshimiwa rais. Hii ndo tunataka. Mimi nilikuwa nimekaa kama nimeugua, nilipoona ratiba inasema tutafanya majadiliano mheshimiwa rais ukiwa nje umeondoka. Lakini Mungu akubariki sana uliposema tufanye majadiliano ungali ndani. Mheshimiwa, mimi ni mwinjilisti. Nilisema sitazungumza upande wa dhahabu mpaka atakapopata fursa ya kuzungumza mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu nilisema kabla sijaongea nitauliza, unaniruhusu niseme ukweli mbele yako kwa manufaa na maslahi mapana ya taifa? Na kwa kuwa umesema tuseme ukweli mheshimiwa, ndio maana nimesimama niseme. Kama taarifa ya FEMATA inasema tuna watu takribani milioni 6 sasa wanaoshughulika na mambo ya madini. Ukiangalia upande wa dhahabu pengine wanaweza wakawa wengi. Ukichukua hata watu milioni 5 au watu milioni 1 katika upande wa dhahabu ambao wanaweza wakapata wastani wa gramu 10 kila mtu katika watu 1,000, watu milioni 1 wakapata gramu 5 tu mheshimiwa rais. Maana yake kwa siku tunavuna tani 5 ya dhahabu katika nchi yetu. Lakini nataka nikuhakikishie yawezekana kwenye rekodi za serikali hii tani 5 ni ya mwaka au miezi kadhaa. Hii ndio inatoa picha kubwa jinsi gani tunavyo. Ninaposema tuchukue watu milioni 1 ninamaanisha hata kashi ya UGGM apate gramu 1. Maana yake ni nini? Hata atapata gramu nyingi amugawie mtu mwingine ili tupate wastani wa gramu 1 per day. Hii ni tani 5 katika watu milioni 1 kwa kila mmoja gramu 5 mheshimiwa rais. Hii ndio inayoniumiza sana moyo wangu. Naomba leo niseme wazi mbele zako. Najua hivi ninavyoendelea kuongea watu wanaanza kufikiri nataja mtu. Sijui anayeiba ila nataka kuonyesha kitu fulani. Kinachofanya dhahabu iibiwe, kodi zilizopo katika nchi yetu ziko juu ya mtaji na faida yote kama utazilipa kwa halali. Naomba nionyeshe mfano mdogo halafu nimalize nitoe mapendekezo nikae mheshimiwa rais. Ukishaipata dhahabu tuachane kwanza, hujapata dhahabu. Hizi gharama zingine hizi zote tuachane nazo. Tuzungumuze ninayo dhahabu mkononi, kuna kodi hizi. Ya kwanza ni service levy. Yaani maana yake nimeuza dhahabu shilingi milioni 1 kwa siku ya leo kwa mfano. Nina service levy ambayo sheria yetu inasema 0.3. Maana yake shilingi 300, shilingi 300,000 katika ile milioni 100. Kodi ya pili inayofuata kutoka pale inaitwa royalty 6%. Maana yake katika ile milioni 100 natoamo milioni 6 kupeleka serikalini. Ukitoka hapo kuna kodi inafuata inaitwa inspection and clearance fee 1%, zinafika 7.3%. Hii zamani kimsingi ilikuwa ni kwa ajili ya watu wanao export out of the country, kutoka kwenye nchi yetu kwenda nje. Leo hii imeletwa kwetu sisi hii 1%. Ukitoka hapo unamalizana hiyo yote inatozwa upande wa madini, unaingia upande wa TRI. Kuna 5% ambayo inaitwa withholding income tax. Hii maana yake ni kwamba wewe nikija kukuuzia mheshimiwa rais dhahabu ya milioni 100, tukishamaliza biashara wewe unaihold ile milioni 5 inabaki kwako, ndivyo sheria inavyoelekeza, anaikusanya yule mnunuzi. Halafu kitoka hapo hizo zimeshakuwa 12% jumla 0.3, ambayo maana yake milioni 12 nimezitoa kwenye ile fedha milioni 100. Ukitoka hapo kwa sheria yetu ya Tanzania ya VAT inasema kwa mauzo yanayofikia milioni 100 kwa mwaka lazima usajiliwe VAT. Sasa dhahabu unaweza kuuza dakika 5 milioni 300. Kwa hiyo una sifa za kuingia direct kwenye VAT. VAT inatozwa 18%.
Na hii VAT inamaanisha kwamba niliye kuuzia wewe mheshimiwa rais kwa sheria za nchi yetu uchukue milioni 18, yani dhahabu gramu 1300 kwa bei ya leo soko la dunia inasoma itakuwa shilingi milioni 100. Sheria yetu ya Tanzania inasema nikisha kuuzia wewe shilingi milioni 100 uchukue milioni 18 juu ya hiyo milioni 100 unipe mimi, ili milioni 18 niipeleke serikalini mheshimiwa rais. Hiyo ndio sheria ya VAT. Huwezi ukadi value kwenye gold kwa sababu gold ni limited price, ile bei yake inapangwa kidunia. Kwa hiyo mimi ninapokuja kukuuzia ukikataa kunipa hiyo milioni 18 naondoka kwenda kwa mheshimiwa makamu wa rais kumuuzia dhahabu. Anasema mimi Solomon siwezi nikakupa dhahabu ya shilingi milioni 100 nikakupa milioni 118. Ninaondoka ninakwenda kwa mheshimiwa waziri anakataa. Sasa dhahabu ile tunaipeleka wapi? Mwisho unamuuzia mtu ambaye sasa yule yeye hakubali, yani humuombi ile hela. Lakini nini kitakachotokea baba yangu siku ya mwisho? Utakapotaka ku export lazima serikali itakutaka hizi dokumenti, hauna. Sasa tuulizane swali, kisheria ilikuwa kwamba ukitaka kusafirisha serikali kurudishie kwenye VAT return. Hawa watu nakuta hawajarudishiwa wakati wanataka kusafirisha, paka anasafirisha hajarudishiwa hela. Sasa hapa ndipo kinachotokea kizaza ambacho mtu mmoja anasema kikitokea huko kizaza watu wote ni sukuma ndani. Sasa shida inakuja vipi mheshimiwa rais? Shida inakuja hivi baba yangu. Haya ndio maana nilisema tumeyatoa mfano kwa siku nyingi, lakini nikasema siku nikipata fursa mbele yako nitayaweka wazi. Dhahabu ina, kwa nchi zingine dhahabu inalindwa na mwenye dhahabu. Mimi nikishikilia dhahabu ndio ninayopaswa kuilinda. Polisi hawezi kulinda dhahabu. Nikutolea mfano aina chache za wizi, lakini staji anayo. Ukienda kwenye mipaka yetu mtu anaweza akaenda na cruiser akaenda na gari kwenye spare tire, unaweza ukaweka hata kilo 200 ya dhahabu mtu akatoroshi. Mtu anaweza akabandua site mira akaweka kilo 5 huko kilo 5 huko akapita nayo kilo 10 ya bilioni 1. Mtu anaweza akanunua cabbage mpakani akachana akaingiza kilo 20 kwenye cabbage. Mtu anaweza akatengeneza tikitimaji la kawaida akachana akaingiza mule ndani kilo 30 akavusha. Kwa hiyo kuna mazingira mengi ambayo polisi hawezi kuyaona. Tutawalaumu bure, lakini mazingira haya ni magumu. Mheshimiwa Rais, nataka niwe wazi leo ili kwa sababu watu hawataki kuwa wazi, na leo tumekupata. Hatujajua Mungu atatusaidia tena siku gani nyingine tuzungumuze na wewe ukayaone matatizo yalivyo, na tunataka tuweke na mapendekezo kwa sababu siwezi nikachangia hivi alafu nikose njia ya kusaidia taifa kwamba mheshimiwa tufanyeje. Lakini nimalize kwa kusema mheshimiwa, mipaka yetu hii iko, ukienda kwa mfano Kenya ninamanga pale kuna maskari pengine na silali karimu. Sehemu zingine zote mipaka yetu tuna mahusiano mazuri na nchi zetu. Watu wanatoka huku jioni asubuhi wanakwenda huku, unasaga mashine ya huku, watu wanakula huku, harusi ya huku mnakwenda. Kwa hiyo dhahabu zinaweza zikapita kwa njia yoyote ile. Wala vyombo vya ulinzi na usalama viko vizuri sana. Lakini watu hawa hawawezi. Ninaomba niseme mheshimiwa rais, kwa kuishia hapo, mambo ni mengi lakini watu ni wengi. Tukipata nafasi ya kuzungumza kwa utaratibu, tutasema ili kwamba kusaidia taifa, maana kazi unazozifanya bilioni 23 unazipeleka shule za msingi, watoto wetu wanasoma na shule za sekondari, unatengeneza ndege, unaleta, unanunua ndege. Mheshimiwa Rais, lazima tukusapoti. Siyasemi haya kwa sababu tu mimi natoka chama unachotoka, simaanishi hivyo. Mimi ni Mtanzania, lazima niyazungumze haya mambo unayoyafanya. Nani asiyejua? Watu wanachukia hapa, kuna watu wanataka kuhujumu dhahabu. Haiwezekani tutoe, unaenda kwenye mkoa mheshimiwa rais, wanakusomea taarifa kwamba tunakusanya kilo 150. Ukiangalia ule mkoa kabisa, kilo 150 ni masaa 6 au siku moja. Moyo unauma. Sivyo, serikali inatoa taarifa ambayo sio sahihi. Dhahabu zilizopo ni nyingi sana. Wadau wanajua, ndio maana uliposema tujadiliane watu walipiga makofi baba. Watu wanajua dhahabu hizi ziko wapi. Wadau wanajua, hao wadau. Lakini napenda nipendekeze mheshimiwa rais. Mimi mapendekezo yangu yako, muda wetu ni mfupi. Nimesema tukipata nafasi tutazungumza. Pendekezo la kwanza, ninalopendekeza. Wewe zungumza tu, zungumza. Na asante. Mheshimiwa Rais, mimi ninaomba niseme, katika dhahabu tuliyopo nayo Tanzania ilikuwa inatosha kufikia pato la uchumi hata 50%. Kama itakusanywa vizuri na zaidi ya 50%. Kwa sababu gani? Watu walio wengi. Leo unaweza ukakamata hapa watu. Kwa mfano jiulize, mkoa unatoa takwimu, uliza mikoa sasa hivi ya serikali wanatoa takwimu kwamba
mpaka sasa tulipo mwezi huu tumekusanya labda kilo 180. Lakini huo mkoa ukikamata wezi wiki siku mbili wamenunua kilo 400 au 300. Maana yake nini sasa? Kwa hiyo huo mkoa, mbona hii dhahabu wenye dhahabu hawajawahi kuibiwa? Kwa nini serikali ndio inaibiwa peke yake? Nani mwenye dhahabu aliwahi kuleta kesi mahakamani mheshimiwa tangu huko mbunge na waziri kwamba ameibiwa dhahabu yake? Nani anyoshe mkono? Kwa nini serikali ndio inayoibiwa? Hao wadau wanajua kuna sumu ziko moyoni. Unamfuata afisa, unamwambia tukifanya moja mbili tatu, kwa sababu sisi tuko chini na tunapomsemea. Anakuambia uwezi kuifundisha serikali kazi. Sisi tupo kwa ajili ya kutekeleza sheria. Hizi vitu vinaleta maswala. Kwa kuwa ni mkubwa, unaamua kunyamaza kimya. Hata unakuwa hauna shida ya kujua jina lake huyo afisa ni nani. Kazi ziendelee. Mimi nataka nitoe mapendekezo mbele yako. Jambo la kwanza, mimi ninaomba hawa watu mheshimiwa rais wako field miaka 40. Wako field kwenye dhahabu miaka 30. Hawa wadau tangu miaka ya 70 kuna watu baba wangu wako humu miaka 70. Leo afisa wa madini hawezi kukuchunga dhahabu ulionayo. Afisa wa madini kasoma miaka 5, field miaka 3, wiki 3 au miezi 3. Hawezi kukuchunga uliyekaa field miaka 40 30. Dhahabu zitakwenda mpaka tutaraumu watu. Hawa watumishi wetu wako vizuri pamoja na maskari. Ushauri wangu, tafuta, najua umeajiri watu wengi sana na vyombo vi na watu sura zinaonekana nyingi, weka hata kama watu wanne tu, lakini watoke kwa hawa wadau, watu waeleze kinachofanyika pale wizarani. Watu hawa wawe na kazi mbili tu baba yangu. Kazi ya kwanza, watashughulika kushauri namna bora ya ukusanyaji wa mapato ya kodi. Jambo la pili, wawe ni hapo, watu wasaidia kupata vizuri. Solomon, naam baba, unasema ni ajiri miongoni mwa wadau wa yes, man. Kwa mfano kama wewe mihayo ni kuajiri leo na mwingine na mwingine, mambo yataenda. Mheshimiwa Rais, ninachomaanisha itakavyokupendeza, lakini ninachomaanisha ni kwamba hilo twende hapo hapo, kwa sababu mimi kukuajiri naweza nikakuajiri leo hii. Asante Mheshimiwa Rais, itakuwa vyema. Asante Mheshimiwa Rais. Ninachomaanisha kwa mfano sasa baba, nikupe mfano katika hilo. Kwa nini nasema watu watoke huko hata wachache? Mimi nilikuwa mjumbe katika ile kamati uliyoielekeza Kayunda Mheshimiwa Nyongo pale Mwanza. Wakati tuko kwenye ile kamati, nilienda kuuliza watu, mnatoroshaje pale ya poti? Kwa sababu mimi si mdau, nataka kwenda kuongea kwenye kamati. Wakasema hivi, pale kwenye pale ya poti pale, zile mashine zilizoko pale ya poti, tunayasema haya hadharani kwa sababu hata siku ile tuliyasema na mbele yako, zile karatasi tulizoelekezwa sitazitaja. Lakini nikaambiwa hivi, pale airport ukienda na karatasi za namna hii ambazo unaweza ukanunua hata shilingi 5,000, ukizifunga kwenye madini, mkafunga madini ndani, ukienda pale unapita hata kwenye begi bila mtu yote kujua. Nilichokifanya, nikaondoka direct kwenda kwenye ile kamati kutoa hayo mawazo, kwa sababu tulikuwemo na kamati ya ulinzi na usalama, vyombo vyote walikuwa makini sana watu wale. Na hii ndio maana tunaipongeza sana vyombo vya ulinzi na usalama vya nchi yetu, viko vizuri sana. Nilipofikisha taarifa ile chini ya mwenyekiti wetu John Bina, moja kwa moja kamati ikasema twende airport tukaimprove, tukanunua lile karatasi. Mheshimiwa Rais, karatasi ya 3,000 unaweza ukafungia hata dhahabu ya bilioni 20. Tulienda na ile karatasi na madini ya almasi, tukaenda na ile karatasi na madini ya dhahabu pale airport ya Mwanza. Tulipofika ni sehemu moja tu pali detect kwamba kuna madini mle, sehemu zingine tulipita na ile madini, kwa sababu tulikuwa tumetoa taarifa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama vile tulivyonavyo kwenye kamati, lakini pia kwa wale mamlaka ya airport pale, ndio watu wakagundua. Na ndio maana hatua zilichukuliwa aidha kwa haraka sana kutengeneza zile mashine. Hayo tumeyapata sisi wadau kutoka huku chini. Yako mambo mengi ambayo hata kwa sasa tuwezi kuyasema hapa Mheshimiwa Rais. Hilo ni pendekezo langu la kwanza, kwamba lazima umeajiri hawa kwa sababu ya qualification ya taaluma. Pata sasa ya qualification ya field watu hawa ambao wako kwenye dhahabu. Waeleze kwa uchungu hii dhahabu inakoenda. Haiwezekani Tanzania izidiwe dhahabu na nchi zingine. Na wakati Tanzania hawa ndo wanaosafirisha sisi kwenda kwenye zile nchi. Kuna vitu vya ajabu Mheshimiwa Rais. Angalia juzi serikali imetoa tamko baba. Na hii ndio maana tunasema umefanya vizuri sisi tuzungumze. Serikali yetu imetoa tamko kwamba hakuna carbon sikuchomwa mkoa tofauti na mule zinapotokea. Hasara iliyoingia hapa ni nini? Hasara iliyoingia ni kwamba tulikuwa tunapata dhahabu ya kutoka nje. Wakongo walikuwa wanaleta illusion za hapa. Kenya wanaleta illusion za hapa Tanzania. Huku wapi huku?
na nchi zingine za jirani. Ilipotamkwa ile kwamba hakuna mkoa mwingine kwenda kwenye mkoa mwingine, waliokuwa wanavusha pale Musoma kuleta Mwanza wote walifeli. Hakuna Mkenya anayeleta sasa hivi dhahabu. Wale carbon walikuwa wanakuja wanaleta, wakishaleta anaanza akatoa dhahabu hata ya bilioni moja. Akitoa bilioni moja, royalty ile 7% milioni 70 analipa, dhahabu inasajiliwa imetoka Tanzania inaondoka inakwenda. Ile yote tulikata. Sisi tulisema hiyo ni sawa kwa sababu serikali imefanya hivyo, na serikali pengine imechunguza hilo imeliona ni nzuri. Na sasa hivi tumesharudi kwenye mtandao kwenye mikoa yetu, maendo mambo yanaendelea vizuri. Kamati za ulinzi na za usalama na mkoa ziko vizuri, hakuna wizi kule. Sasa hili ndio pendekezo langu la kwanza. Pata watu kama alivyofanya ulivyomuelekeza Mheshimiwa Stanislaus Nyongo, tukatoka kwenye sekta nani vitengo tofauti tofauti, wale wa kwenye madini tukaje. La pili, naomba kodi hizi mbili mheshimiwa utamke kuziondoa kama itakupendeza. VAT na withholding tax, kodi zingine zote hizi watu wanaweza wakazi nani? Wanaweza wakaendelea nazo. Kwa sababu gani? VAT hata kama benki kuu itanunua, na kuambia ukweli kutoka moyoni, kama itanunua na VAT haitafaulu. Yani leo hii ni kuuzia dhahabu ya milioni 100 alafu nikwambie nipe milioni 18 juu, yeye ataenda kuuza wapi? Otherwise arudishiwa kabla haja export nje baba yangu. Kwa hiyo haya ni mambo yaliyopo, na tunayo mengi ya kusema. Acha tu baba niachie watu wengine, lakini nakuamini wewe kuna kitu ambacho utafanya kutokea mkutano huu. Mungu akubariki sana. Mimi ni mwinjilisti. Asante sana.